Jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu ya neno lako na uwezo wako mkuu. Bwana, ninatangaza kwa ajili ya watu wako kuzunguka, wakati ule uliwatangazia kwamba kuzunguka kote kumefika mwisho. Na hivyo Bwana, ninatangaza hata walio ng'ambo kuzunguka kote wanateseka huko, wengine walienda kutafuta kazi na hawakupata. Baba, navunja kila ngome na kila madhabahu zinazozungumza kinyume chao, ninaiondoa katika anga yao katika jina la Yesu Kristo. Baba, natangaza uhuru watu wako, na Mungu kaahidi kwamba mahali walizunguka kumbe kulikuwa njia iko karibu, ukawaeleza ni siku 11:30 kufika Kanaani. Wacha Baba wakafike katika baraka zao, haitamaliza hata siku 7. Hivyo Mungu, ninakubariki na kupatia heshima kwa sababu umesikia na umetenda. Katika jina la Yesu tunaomba. Amen. Amen.